Mbele msikilizaji, naenda kukutangazia mechi baina ya kati ya Manchester United wakikaribishana na Chelsea. Uwanja huu ni wa Old Trafford. Naona mashabiki wameshajaja kwenye uwanja huu. Mbele msikilizaji, na mwana kocha wa Manchester United, kocha wa zamani Sir Alex Ferguson. Haya tuangazie mpira unaanza katika timu ya chukua mchezaji Anthony Martial. Anakaribia kabisa kushoto kwa kemja sache Romelu Lukaku. Ananyang'anya asibili kweta. Wanaingia Chelsea. Kwenye lango goalkeeper David Gea anapangua pesa msikiza. Haya. Wanaanza tena Manchester United. Chukua mchezaji itakuwa ni counter attack. Wala sababu ya kwanza Romelu Lukaku. Pembeni kushoto kwa Martial. Anaingia Martial. Aya ga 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 ga. Kwa majina anaitwa Brian. Niliweza kupenda kutangaza mpira hasa vile napenda kusikiliza Radio Maisha, hasa kama vile Hassan Mwana wa hali huwa napenda kusikiliza tu wakitangaza kandanda. Hata mimi nikasema nilifija ningependa kuwa mtangazaji wa mpira juu napenda kandanda hasa. Niko kwenye kidato cha tatu na I'm aspiring to be a journalist. Na nilianza tangia ensa ilikuwa mwaka 2010. Hiyo ni siku ambayo nilipenda nikakuwa mshabiki wa Manchester United. Huwa nasikilizanga mpira juu na kuanga shabiki wa Manchester, alafu nikapenda sasa kuwa hasa natasamanga runinga na napenda kusikiliza kutumia earphones ndio nipate hiyo vision. Hapa shule unakubaliwa kuwatch ball? Sometimes tunakubaliwa, tuseme kama kuna finali kama zile iliandaliwa Misri kama AFCON ama kama ile kombe la dunia World Cup iliandaliwa kule iliandaliwa juzi, tuliruhusiwa kutazama mechi ya no. Role model wako ni nani? Role model wangu kwa kutangaza ni Hassan Mwana wa hali. Anakuanga Radio Maisha. Radio Maisha. Naam. Unaweza penda kumwambia nini Ali? Ningependa nimwambie Ali kwamba hata mimi na dream kuwa kama yeye in future na nampenda yeye sana. Unaweza penda kumuona? Yeah, nampenda kumuona huyu mse.